Kijana wetu mchapakazi, kijana Okanga mwenyewe, karibu. Azimio oye! Azimio oye! Kwanza nataka nishukuru the president Raila Odinga and the debit Martha Wangare Karua, Minister of Finance Wycliffe Ambetha Oparanya, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nipo. Nataka kwanza niambie wana Azimio tushikane. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Number 2, mimi na Gaucho, sasa huyu Ruto anatuinda sana. Lakini mimi nataka niambie Ruto, hawezi kuwa mbaya kuliko Moi. Moi alicheza na baba akajionea mwenyewe. Na nataka niambie Ruto, mimi kama mtetezi wa wananchi, mtetezi wa chini, Ruto, mimi nakwambia bila uoga, wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, tutaonana na wewe mundu mundu. Na Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nakuomba, nakuomba tu kwa heshima kubwa, ile umefanya nchi yetu ya Kenya iko sawa, niachie Rigathi Gachagua. Mimi nitadili na wewe one on one. Niachie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, shame on you. Baba sio rika yako. Hata kwa kitanda unaita Raila Odinga. Bibi hajapika Raila Odinga. Bibi amekunyima mapenzi Raila Odinga. Shame on you, Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Raila Odinga, hawa wananchi sisi ndio tuko ground. Mimi na president Gaucho ndio tunatembea ground. Wanatuambia umechelewa, tuambie twende state house. Wale watakufa wakufe, wale watabaki wabaki, waendeleze Kenya. Hatuwezi chinda na biashara moja. Kama Mheshimiwa Raila Odinga ulishinda na kura 8 point something, don't sleep, don't sleep, wake up, wake up, tumechoka, wake up. Na mimi nataka nikuache na hii. Mheshimiwa William Samoei Ruto mwizi alisema ya kwamba angekuwa na jeshi kama Raila Odinga ako nayo, angekuwa ameshaongoza Kenya. Baba, sijui unangojea nini, unangoja nini? Tuambie baba tufanye namna gani? Ruto tumfanyaje? Wewe ni president, ulishinda kiti. Tuambie twende state house one by one, tukanyagane na huyu mtu. Tumechoka baba, tumechoka. Ukiona tukiongea tuko na uzuni, mimi na president Gaucho tunaundwa kwa sababu ya misimamo yetu. Juzi amenichomea nyumba, lakini mimi siwezi kama Azimio. Mimi niko kwa baba mpaka dakika ya mwisho. Hata ukinifinya wapi, niko kwa baba. Na mnajua msimamo wangu. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ni handsome, beautiful, na umetosha kuwa president wa Kenya. Wana Azimio, Azimio, Azimio ria, tushika baba mkono. Vile vyama ziko ndani ya Azimio, na wale msio wako na njaa, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anaacha kazi zake, anakuja kwa odi yako, anakupigia kampeni, anauza sera. Umepita umepanua tumbo. Wewe, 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 funga tumbo. Thank you very much. Amuka, nini? DJ, DJ unachelewa hii kazi. DJ unachelewa, wapi DJ? Wapi DJ? Aya, youth leader wa Jubilee. Joe, chap, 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 chap.